Ninatamani sasa baba utupitishe katika historia ya Kwaresma. Karibu. Asante. Nimeshasema kwamba Kwaresma ni kipindi cha siku 40. Tunatembea na kiwalisia ni siku 40 ambazo tunaenda kukaa na Yesu jangwani. Kama vile yeye alivyokaa siku 40, basi na sisi tunaitwa kwa namna ya pekee kwenda kukaa jangwani kwa siku 40. Sio kukaa jangwani peke yetu. Hilo ni jambo la msingi pia tuliweke kwenye nafsi zetu. Tunapokwenda jangwani hatuendi kukaa peke yetu. Tunapaswa kwenda jangwani kwenda kukaa na Kristo mwenyewe. Ndio maana kipindi hiki ni kipindi tunachojitenga na malimwengu, tunakwenda kukaa na Kristo jangwani. Kwa hiyo kitendo hiki cha kukaa na Kristo jangwani, kukaa na Mungu jangwani katika unyenyekevu, upole, katika sala na majitoleo mengine hakijaanza leo. Kwa sababu tunapoongelea historia ni kuanzia jana, juzi na kurudi nyuma mpaka leo hii tulipo. Tusipoitazama historia ya Kwaresma, tunaweza tukapata kiburi kwamba sisi ndio tumeanzisha Kwaresma. Kumbe sio hivyo. Manake tunapaswa kurudi nyuma kutazama kwamba Kwaresma ilianzaje, ilianza lini, nani alianzisha, ilikuwaje mpaka ikafika hapa. Hiki kitu natamani tukifahamu. Kwa nini tunakwenda kukaa na Yesu jangwani? Je, wale ambao walikuwepo kabla ya Yesu kuchukua mwili na kukaa kati yetu hawakuwa na Kwaresma? Hapana, walikuwa nayo, lakini kwa mtindo tofauti, sio kama vile tulivyo nayo kwa sasa. Ndio maana napenda tuitazame historia. Na historia yetu siku zote, historia ya maandiko matakatifu ndio ya kwanza kutubeba sisi katika mambo yetu ya kikanisa, mambo yetu ya kiteolojia, mambo yetu ya kimafundisho. Tunaanza kwanza na neno la Mungu. Tuitazame historia ya Kwaresma kwenye maandiko matakatifu. Tukianza na historia ya Kwaresma katika maandiko matakatifu, turudi nyuma kwenye Agano la Kale. Tunakutana na historia ya Kwaresma inayoanza katika historia ya wokovu wa watu na Mungu mwenyewe. Yaani ambapo tukisema katika Agano la Kale watu wa Mungu ni wana wa Israeli. Moja kwa moja. Hatusemi watu wa Mungu tukasema wa Kristo si wa kina nani. Hapana. Watu wa Mungu katika Agano la Kale ni wana wa Israeli, kama inavyoshuhudiwa katika Agano la Kale. Katika maandiko matakatifu tunaona kuwa Mungu anatumia mara kwa mara vipindi vya kuwafanya watu waweze kujinyima, kufanya toba, kujiandaa kwa mambo fulani, na wanafanya kama kujitenga hivi na kitu na jamii fulani ili wasije wakawa kati ya jamii wakashindwa kufanya vitu. Kwamba wanaondoka katika hali fulani wanaenda katika hali nyingine ya utofauti ili waweze kufanyaje? Kukaa na Mungu kule. Wanaona kama Kiingereza inaitwa distractions zile za watu na nini, wanaziogopa, wanazikimbia, wanataka kwenda kukaa peke yao ili waweze kuwa na Mungu peke yake. Kwamba sasa hatutaki kukaa tena na watu, tunataka tukae na Mungu peke yetu kwa kipindi fulani, sio kwa muda wote. Tukio la msingi kabisa ni safari ya wana wa Israeli jangwani kwa miaka 40. Kwa nini? Wana wa Israeli wanapokuwa jangwani, sio kwamba walishindwa kupita kwenye labda kwenye nchi au mataifa mbalimbali, sio kwamba walishindwa, isipokuwa kile kitendo ni kitendo cha toba, ni kitendo cha Kwaresma. Wanakaa pamoja na Mungu jangwani. Jangwani tunafahamu kwamba hakuna watu, hakuna nini, ni jangwa, ni kukame, kuna upweke fulani. Kwa hiyo wana wa Israeli wanawaacha wa Misri, halafu wanaiacha pia nchi yao, wanaacha nchi za marafiki zao, wanaacha nchi za majirani zao, wanakuwa jangwani. Jangwani kule tutazame walikuwa na nani? Walikuwa wakipata njaa wanamlilia nani? Hawaendi kwa jirani, aseme mimi naomba labda kopo moja ya unga. Hapana, walikuwa hawaendi kwa jirani. Kwa sababu walikuwa hawana jirani, walikuwa wapweke. Wakipata kiu ya maji hawaendi kwa jirani kwamba tunaomba maji tunywe. Walikuwa hawana huo uwezo. Walikuwa wapo na Mungu peke yake. Wao na Mungu. Jangwa lilikuwa ni mahali ambao pia kama kuna majaribu hivi. Kipindi cha Kwaresma pia kuna majaribu, ni kipindi kama cha majaribu. Ndio maana Mungu alikuwa anawaletea njaa, anawaletea kiu. Wanatoa wapi hivi vyote? Vyote Mungu alikuwa anataka waweze kuvielekeza kwake. Yaani
Mungu anataka yeye ndo awe kila kitu. Tegemeo la wana wa Israeli liwe yeye peke yake kwa kipindi cha miaka 40. Maana yake walikaa kama vile wanafundishwa shuleni kwa kipindi cha miaka 40. Shule ya imani tunaiita, kwamba wajifunze kwamba wanapaswa kukaa na Mungu peke yake. Huko jangwani Mungu aliwafundisha wana wa Israeli kumtegemea yeye peke yake. Peke yake. Kusiwe na mtu mwingine wa kufanya interactions zozote, awe peke yake. Kwa hiyo Mungu alikuwa ni mwalimu wa wana wa Israeli kwa kipindi hiko chote cha miaka 40. Katika maisha ya wana wa Israeli, kufunga kulikuwa ni tendo la kidini. Lakini haikuishia tu kuwa tendo la kidini, bali pia ni tendo la kijamii. Walifunga kama ishara ya toba, tunavyosoma kwenye kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya 5. Lakini vile vile kwa maombi na kuomba rehema, kama vile Ayubu alivyofunga kadiri ya kitabu cha Ayubu sura ya 3 aya ya 5 pia. Au kama vile maandalizi ya jambo fulani kubwa ambao walikuwa wanataka kulifanya, kama vile kukutana na Mungu. Kwa hiyo kilikuwa ni kitendo ambacho kilikuwa kinafanyika muda wote, lazima wajitenge. Zaidi ya yote, wana wa Israeli tunaona mifano hii ya siku 40 kama kipindi cha maandalizi ya kiroho. Musa alikaa siku 40 mlimani Sinai, nimesema katika utangulizi, akiwa anajiandaa kupokea amri 10 za Mungu. Manake ni kipindi cha maandalizi pia. Nabii Elia alisafiri kwa siku 40 kwa ajili ya kwenda kukutana na Mungu katika utulivu. Ni kipindi cha maandalizi pia. Mifano hii yote tunayotoa inaonyesha kuwa Mungu hutenda mambo makuu baada ya kipindi fulani cha mwanadamu kujinyima na kufanya toba. Kwa hiyo Mungu anamtazama mwanadamu ambaye amejinyima, amejitenga na anasa, anafanya toba, anafanya mambo makuu. Inafanana na novena za siku hizi. Tukitaka kufanya jambo kubwa tunaita novena. Kwanza tutulie, tujitenge, tusali novena. Je, katika Agano Jipya tunakutana na nini? Yesu Kristo mwenyewe ndio anabeba historia ya Kwaresma katika Agano Jipya. Hatuna mwingine yeyote anayetufundisha katika Agano Jipya juu ya Kwaresma. Ni Yesu mwenyewe. Historia hii yote ya wana wa Israeli ambayo tumeitazama inakamilishwa ndani ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa namna gani? Tukumbuke baada ya kubatizwa kwa Yesu mtoni Yordani, anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani moja kwa moja. Kwa nini Yesu anabatizwa? Alibatizwa kwa ajili ya kutakatifuza maji ya ubatizo, lakini pia sio kutakatifuza tu, alibatizwa ili kuandaliwa kwa ajili ya kuanza kazi. Alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu, ndio pale nafsi zote tatu za Mungu zinaonekana. Mungu Baba katika sauti, huyu ni mwanangu mpendwa. Mungu Roho Mtakatifu aliyekuja kwa mfano wa hua, na Mungu Mwana ambaye alikuwepo ndani ya Kristo mwenyewe. Inaonekana manake anapakwa mafuta kuwa mnadhiri wa Mungu, kuwa kuhani wa Mungu kwa mfano wa Melkizedeki, ili aanze safari yake ya kuhubiri Injili. Kupakwa mafuta penyewe hakukumtosha Yesu, alihitaji kwenda jangwani tena kwa siku 40. Kwa mtazamo wa kiteolojia, tukio hili lina maana ya kihistoria na ya wokovu. Yesu anapitia upya safari ya wana wa Israeli. Anarudi kwenye ile safari ya miaka 40, Yesu anairudisha sasa, anaiminya inakuwa safari ya ukamilifu wa siku 40. Anakwenda jangwani kama vile wana wa Israeli walivyokwenda jangwani, na yeye anakwenda jangwani. Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu kama vile ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza wana wa Israeli kwa njia ya ule mlima wa moto, ule mnara wa moto uliokuwa unawaongoza wana wa Israeli. Yesu sasa naye anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani kwa ajili ya siku 40 ambazo anakwenda kwa ajili ya kujaribiwa, kujitenga na watu, kujiandaa kwa ajili ya kuja kuanza kwa ajili ya kazi yake ya kuhubiri Injili. Ndio maana anapokuja, hubiri lake la kwanza ni tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kufunga kwa Yesu ndio kunakokuwa kielelezo cha moja kwa moja cha kile ambacho baadaye kanisa lilichukua na kukitengeneza na kukiita Kwaresma. Ni muda wa maandalizi, muda wa kufanya toba, muda wa kusali na muda wa kutenda matendo ya huruma. Baada ya tunapomtazama Yesu kama ndio kielelezo chetu cha Kwaresma, kanisa la awali lile lilichukua ile hali ya Yesu ya kufunga. Tukumbuke Yesu aliulizwa na Mafarisayo, akasema, wanafunzi wa Yohani na wa Mafarisayo wanafunga, kwa nini wanafunzi wako hawafungi?
Jibu la Yesu lilikuwa hili: unawezaje kufunga ukiwa harusini wakati bwana harusi yuko pamoja nawe? Maana yake watafunga pale watakapoondolewa bwana harusi. Sasa kanisa la awali, baada ya Yesu kuteswa, kufa na kuzikwa, akafufuka, alipopaa mbinguni, maana yake waliondolewa bwana harusi kati yao. Kwa hiyo kanisa la awali lilianza kufunga. Ndio maana baada ya ufufuko wa Kristo, Wakristo wa mwanzo waliadhimisha Pasaka kama sherehe kuu kabisa ya kiimani. Katika karne za mwanzo, kanisa liliona haja ya kuandaa waamini kwa sherehe ile kubwa ya Pasaka. Sio waende kiolela. Walitengeneza utaratibu wa kuandaa watu kwa ajili ya adhimisho la kipasaka. Na maandalizi yake yalifanywa kwa njia ya Kwaresma, ambapo sasa tunaita Kwaresma. Ilikuwaje? Ilikuwa ni kufunga na kufanya toba. Mwanzoni kipindi cha Kwaresma hakikuwa kirefu kama tulivyo navyo sasa hivi. Katika baadhi ya maeneo kilikuwa siku chache tu. Wengine walikuwa wanafanya siku 3, ndio zile siku 3 kuu za Pasaka. Wengine walikuwa wanafanya siku 1 tu, ule usiku wa Pasaka watu wanalala, wanajifungia, wanajiandaa kwa ajili ya adhimisho la Pasaka. Kwa hiyo kulitokea mabadiliko na maendeleo ya Kikwaresma kila wakati. Kwa hiyo haikuwa siku 40 kama sasa. Kwa hiyo Kwaresma pia ilikuwa na umuhimu mkubwa sana, hasa kwa wakatekumeni katika kanisa la mwanzo. Kwa hiyo mkatekumeni alikuwa akitaka kuwa Mkristo ni lazima apitie katika kipindi fulani cha maandalizi. Kwa hiyo aliambiwa afunge, akae, ajiandae, ajifungie, ajitenge na watu ili aweze kwenda kupokea sasa sakramenti ya ubatizo na baadaye aweze kupokea sakramenti ya kipaimara na Ekaristi Takatifu. Hii historia ya Kwaresma inatupatia mwanga pia kwamba baada ya lile kanisa la mwanzo nini kilitokea, kwa sababu watu walikuwa wanafanya vitu lakini hakuna utaratibu maalum wa kanisa. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajifanyia tu. Mimi nimeamua kuingia kwenye jambo kubwa, naamua tu kuanzia leo mpaka wiki ijayo siri. Kwa hiyo utaratibu ule wa kawaida haukuwepo. Ndio maana katika karne za kati, karne ya 16, 17, 15 kurudi nyuma huko, katika zama hizi Kwaresma ikawa sehemu kabisa thabiti ya maisha ya kanisa. Kwamba sasa kanisa likatazama likaona tunahitaji maandalizi makubwa. Nidhamu ya kufunga ilikuwa kali zaidi katika hizi karne za kati kuliko nyakati zetu. Siku hizi tumelegeza vitu vingi. Hii ilikuwa haiwahusishi waamini tu peke yao. Ilikuwa inahusisha kanisa zima. Mapadri, maaskofu, Baba Mtakatifu na wengine wote. Hata shughuli zile kubwa kipindi cha Kwaresma zilikuwa hazifanyiki. Shughuli za anasa zilikuwa zinapunguzwa kwa kiasi kikubwa, wakati mwingine zilikuwa zinaachwa kabisa. Hata shughuli za kufanya hivi siji kwenda kulima, kufanyaje, ilikuwa zinaachwa kabisa. Kwa sababu gani? Pia hata mazingira ya kihali ya hewa ilikuwa ni tofauti, kwa sababu kanisa lilikuwa lijaenea pia Afrika katika karne hizo. Kwa hata wale wenzetu wa magharibi, kwa sababu kipindi kama hiki sio kipindi cha kulima, sio kipindi cha kuandaa mashamba. Kwa hiyo moja kwa moja walikuwa wanasitisha kazi nyingine nyingi kubwa. Kwa hiyo kanisa liliingiza sheria kubwa na kali kidogo kwa ajili ya kuithamini, kuienzi Kwaresma. Lakini katika mtindo huo kanisa liliendelea kubadilika kulingana na nyakati. Ndio maana katika nyakati hizi kuanzia karne ya 20 katika mtaguso wa pili wa Vatikani, ule mtaguso ulileta ufafanuzi mpya wa kichungaji kuhusu Kwaresma. Kanisa lilisisitiza sana kuwa Kwaresma ni wakati wa kuisha neema ya ubatizo. Zile neema tulizozipata wakati wa ubatizo sasa tunazifanya zinakuwa mpya, tunaziuisha ili ziweze kuimarisha dhamiri zetu, kuimarisha dhamiri za kijumuiya na waamini kiujumla, kwamba sasa mimi ni mkosefu. Ndio maana wakaleta utaratibu wa kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma.